Moja kwa moja kutokea kwa studio zetu hapa nchini, ujambo na karibu. Huyo mpenzi mtazamaji ambaye unazidi kuona kwenye picha zetu hapa hivi ni gavana wa kaunti ya Mabehi, Mama Gladys Wanga, ambaye ameweza kumbeba mtoto mchanga aliyeweza kuzaliwa. Na kwa bahati mbaya, baada ya kuweza kuzaliwa, mama yake mzazi aliyekuwa anaitwa Velma Anita Ochengi, aliyekuwa na umri wa miaka 19, aliweza kuiaga dunia baada ya kupata matatizo kipindi alipokuwa anajifungua katika hospitali ya Umabei County Referral. Bi Velma Ochengi, ambaye alikuwa ni mtainiwa wa kidato cha 4 mwaka huu mwaka 2022 katika shule ya upili ya Nyajancha Secondary School inayopatikana Kochia Rangwe, aliweza kupatana na mauti yake mnamo siku ya Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2022, muda mchache baada ya kuweza kujifungua mtoto mvulana kupitia kwa njia ya upasuaji. Na inasemekana marehemu ambaye ni Velma alikuwa amezuiliwa katika hospitali hiyo ya Umabei County tangia siku ya Jumamosi baada ya kwanza kujihisi vibaya kwenye mwili wake. Hata hivyo, Bi Gladys Wanga ambaye aliweza kuitembelea familia ya marehemu na kuweza kuifariji siku ya leo, aliweza kudokeza kwamba tangia ingie mamlakani miezi mitatu ambayo imeweza kupita, ameweza kujaribu kuweza kuweka mikakati kabambe kuweza kuhakikisha kina mama wanasaidika kwa haraka kipindi wanapokuwa wanajifungua kwenye kaunti yake. Bi Wanga pia aliweza kuagiza tume ya matibabu kwenye kaunti yake ya Umabei kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kumpelekea ripoti kuhusu ni kipi ambacho kiliweza kusababisha maafa ya mtainiwa huyo ambaye ni Velma alipokuwa anajifungua upande wa Umabei County Hospital Referral. Mpenzi mtazamaji, hizo ni taarifa ambazo zinazidi kuenea kwenye mitandao ya kijamii. Ukiweza kumuona Mama Gladys Wanga alikuwa amembeba mtoto mchanga ambaye aliweza kuzaliwa, na mama yake kwa bahati mbaya akaweza kuaga dunia muda mchache baada ya kuweza kujifungua mtoto mvulana kupitia kwa njia ya upasuaji. Mama Gladys Wanga, mpenzi mtazamaji, ameweza kuagiza tume inayosimamia matibabu kwenye kaunti yake ya Umabei kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kumchukulia ripoti kuhusu ni kipi ambacho kiliweza kusababisha mwanafunzi huyo ambaye alikuwa anapaswa kuweza kukalia mtihani wake mwaka huu mwaka 2022, mtihani wa kidato cha 4, kuweza kuaga. Zidi kupiga subscription, hiki ni kituo chako nambari moja cha Sam TV. Kutoka kwa studio zetu, mpenzi mtazamaji, tunaambia familia yake pole kwa kuweza kumpoteza mpendo wao ambaye aliweza kuaga, na walikuwa na matumaini kwamba atakuja kuwasaidia kwenye familia yao. Kutoka kwa studio zetu tunawaambia pole. Jina langu nafahamika kama Ezra wa Sam TV, sauti ya taifa.